Makambi mwaka 21 katika jimbo la Nyanza Gold Belt Field linakukaribisha katika sherehe ya sikukuu ya vibanda, yani makambi, kuanzia Julai 11 mpaka Septemba 11 mwaka 2021. Kauli mbiu ya makambi haya yanasema popote na Yesu nitakwenda, kutoka katika kitabu cha Yoshua 1:9, Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Sadaka ya makambi ni sadaka maalum sana kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kutufikia salama, kutuvusha katika mpambano ya maisha kwa mwaka mzima. Yako magonjwa mbalimbali ambayo yametuponya, zipo shida mbalimbali ambazo Mungu aliingilia kati. Tunapokwenda kwenye makambi katika sikukuu hizi za vibanda, Biblia inasema usiende mikono mitupu. Jamii ya wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 16, Biblia inaandika katika mafungu ya 13 mpaka 16. Inaonekana ya kwamba Mungu alipowaita watu wake katika sikukuu za vibanda, aliwasihi wajapo mbele zake wasiende mikono mitupu. Nami ninawakaribisha na kualika katika sikukuu za vibanda katika mwaka huu 2021, ya kwamba kwa kuwa Bwana ametulinda na kwa kuwa Bwana ametuvusha, mpendwa, usiende mikono mitupu katika makambi haya. Amua kuandaa sadaka yako ya kambi, sadaka ya ujenzi wa ofisi ya Firidi. Lakini usisahau ubatizo, tukikumbuka kwamba kuzaa kiroho hakuna uzazi wa mpango. Kwaya za ndani ya jimbo, kwaya alikuwa za nje ya jimbo, wahudumu wa ndani ya jimbo na wahudumu wa nje ya jimbo, nyote mnakaribishwa. Ikumbukwe kwamba NGBF pamoja na Mungu hakuna kizuizi.